Você fica bobo, né? Tá bem, não? Eu vou te mostrar. Pepe. Tá bem, não? Tá bem, não? Só vai, não? Bem, não, ufa, ufa. Ai. Ujeni ya baba jifuwa, kunja kutu zesi liku ino tumama ili febulu wali. Ndaenda ugeti wina uji wende kufuna maganyu, maganyu zindi kwa pesa. Ndaenda ngobele sakaye mangua, utina tifia ndio. Febulu wali wabwela mwezu unoka. Ai mama ili taima nikai. Pataka zosisi si mama ka febulu wali. Ai mama ili taima nikai. Ujeni ya baba eti, chifuati ngopanga sama angosi kaya. Chikapanga sama angosi, ndi kutipa mene pata pesekele ganyo kwa, nika kula kwa wako nani. Wawa, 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 wawa. Kutipa njilaba mungu tamanga jonjo? Ai, agalo wa mubasa. Oh. Ujen, ndi kuti tangu tenga ni bango. Hey, mama hizo ni banga nazo. Mama hizo ndi. Ndufuna sima ba. Taima ni kai mama hizo. Osa ni banga sozo. Nyengo sima zinda. Kaya nyengo sima sinda, kaya sisi sinda. Mna nitenga uko. Kuti bano zape za jijose. Hey, mama. Ndi ndufuna sima. Ai, mama hizo. Taima ni kai. Sunduguja. Ai, ya papa tika naja kai mango. Sunduguja. Tingo besa timbafu kai. Kulitije ukima onda wina. Kulite. Mama hizo. Chifuka mango watu inetu nafutika kuti ndia pesa. Munda mamolo gini muja u. Mangu wa mangu ugo. Simaja njenji. Ndenda tani. Kutula po ziki ziwa. Inu muja ya tatu. Inendija ya tatu. Simaja njenja? Njenji. Oh, ndendi yeso ini. Haa mama. Sonu banga na? Chifuka ukina wa mangu watu mangu wa mama ila ndi glukozi. Mwafa? Ndi glukozi aminari umu. Ndi shimosi mosi makapu wa tatu. Ati. Kumato uti wage umela sikumi. Wene. Oh. Matarimo. Ai mundu wakulu. Tazia nishimenesho ndicho zambila uje. Corona falia. Mundu wakulu tazia ni masi umugono kamene utima zambila corona fali hazi. Mene corona ini hata, njitango zesa patukulu, naka corona ilifunga. Mundani ima kusukulu iji? Iii. Kasukulu kaba tunda. Inu nameni mugono ngazindu zoda nazi kulisa njilo kumene uja. Corona na kuzaluli nata ninda. Haa, naka corona fali hazi. Kumoso kusamba manja sinye mkwe kwa kaya corona. Mekale nyengwe noe ya kolina. Tikuenye kumasamba manja gani metrika zambila ndawi meneji. Corona sana tetu corona li. Taimani. Ukumakali zaki. Ndakarau. Hei. Sikuwa leke kame. Kwa lila imwe iwe. Kwa lila imwe. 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 Napani kizika. Kwa lila. Hei. Kwa lila. Hei. Bwese nita bwela. Mwaka teta. Hei. Oh. Kule naru kabu kwa kalauru wa kalabu. Hii. Ndeku tukuma kaa kutsekula mimi mbose tukwa masewe. Ugu ugu sanza. Hii. Kwa lina kuti mkuna gandia masewe? Adimijo ni? Oo. Umakanga tukuna kuna gandimiti tukwe. Bode ya tukwa? Oo. Kwa lina. Kwa mazo ufuro la kwa lina. Ndroni naguta kwa za kukugira mamawa. Ngati sulandira jitandizo. Mwansanga jwe nelera. Ndeku tukwa pa mafika na ingati zinozi. Antwa chinga masamba nyumba ya kwa. Hii. Ba Hei, ukukutuza chimbuzi, chimbuzi ya kuchakula mimba kwa chuma kanga ni maza mpungati. Nechufu kwa chuma kutubila mtu, nilaba ngidwa ni maazi ambi. Nema menu ukuta ya maazi bachande kutubili kutani. Nikupita. Ndenga nisulandira jitembezo mwansanga. Ngapena ngati ule mpingo onena kusumabita kujibata kwa nda jitembezo. Ndekuti mwai wako onena kuti ukuchokula kule mele, rosa na labi. Kwa ukulu. Kuti mateta odobye? Kole. Kole na suwajibwana. Antutuwa kama bangatu, siri kusamba mandiri masambira kwa lela. Chani chani. Inu. Tukamba panoza kwa lela ndipa mene mango mkwote kakuti. Awa ndatula kumunda wa mwelo geni. Nanga choto. Mwini chenche sozi maji. Ine daga ni nagari. Amani chenche zimaji ya mango? Atula kuti. Kumunda tukwa mwelo geni. Ndi tukamba panoza kwa lela. Kuti ya ntutikwa nedi zisa maliti. Ndipa mene mkwote nga mango kwa mba suku mati ya sosa tu. Ae nga kati njara. Njara ndi mene mwini mpita nani. Ndenga ni mimba mwuli beka. Ngati ya mango wa papa. Pati tizombo takwa lida. Tika luantu imoba ndaka Mwenyewe yupo lumuka. Tini ni tisambe mmanja. Eri, komanso tichuke jina jili chose zinungati mangoa. Kaya masamba. Tini tichuke ni kuino ndi mazi abu ino. Kuti ngati panda li tizirombo. Tipeza kuti bemba jatatani, taere tsaba. Ngati maiwa, azitinko tazi mai. Nanga wa inu mwana wangono. Kapena li ni mwana. Ama iti nga kuzi. Oda maira jisimu na pangaso adopti. Ha, njimule ni wanga nila. Magathiara. Tabu inotengwa tazi mai. Agazi ntamwana daipa. Kapena pampa. Asambe mmanja sana kwa zija kudia. Bampa, bampa, bampa. Ma bampa, si mwadziwa? Aye. Matewela kwenda. Oh, matewela atika wei. Matewela atika wei. Chabu ino ameni uu, mkuti matewela atika wei. Edi, amena jagasi nhana wazimai, asambe mmanja. Kaya popopuasa na mwite mwana, akwende na asambe mmanja. Ana wakapita kwa sewela. Eh, mtu wako. Mkuna mtuke? Hapa njituke. Eta tuka. Kutiti za mango yangu la njituka. Mtuke kuna kuino. Ana wakapita kwa sewela mama ili muli hapa. Agabwela. Asango fikira kutenga za tukumage. Hevi? Asambe manja. Nitu ntawi nitu. Okay. Njirazo kazi mene nani nazi. Ndizi mene tinga teku kukubangila. Kwa rantu hakumwali ratu.
Kolela, ndiopya, tenti ipewe. Utenga au, akukupa tsilani, ndichema ndota, ndichitandizo jandalama zojokera mtumba mwao.